up guys, it's a girl with Brani kama kawaida, na of course tuko county 001, na kama vile ambavyo leo mnajua tuko kwa ofisi moja kubwa sana amazing inajulikana kama AR Films. Hapa basi ndo ile siku ambayo Mvera inakuwa unveiled ndani ya Netflix, na leo nimeweza kukutana na Ruby Kate, nikasema acha tuweze kupiga story moja mbili tatu, manake she's among the actresses ambao wako pale ndani ya Mvera. How are you doing, Ruby Kate? Niko poa. You look elegant. Thank you. Eish, amazing. Magoa amelipa pesa ngapi nywele jamani? Magoa ya huyu hajui bei. Wewe niache. Magoa hajui bei kivipi? Si nimejihudumia mwenyewe, yani nime yani nimejigaramia mwenyewe. Umejigaramia. Yeah. Ehe. Ama wewe unaona magoa hapa? Please. Yeah. Tumwache kando. Ongea kuhusu Netflix. Magoa ni kama watambuliki kidogo, lakini hapo hapo tutarudi. Ruby. Yes. Una act ndani ya Mvera kabisa. How do you feel being ndani ya Netflix? Of course ni kipindi cha kwanza kabisa kuonekana hapa Mombasa kwa Netflix. Yaani ni nafasi kubwa sana. Yaani ni sijui hata nielezeje. Nasikia furaha na pia ni kama ni opportunity ambayo nimepata kubwa sana. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Kwa sababu kama as a young nini actress mwenye yani ndio nimeingia kwa industry hivi, nimebahatika kuwa kwa movie kubwa kama hii. Ni neema tu ya Mungu na baraka. Yaani hata sina mengi ya kusema. Nasema tu ni favor imeni. Imekuja. Yeah. Sin gani labda ambayo mliweza kufanya pale ukasema hapana, hii imekuwa moto, so ya kawaida kulingana na maybe scenes zingine ambazo umeweza ukafanya kwenye other stories? Unajua sasa story ya Mvera ni different. Yeah, so kitu gani touching ambayo unasema hii sitaisaidi, lipitia kweli? mama mengi tu ya tuseme culture yetu. Yani ni sijui kama unauliza kuhusu theme ya movie ama ni kuhusu scene ambayo mimi nishaifanya, sijakuelewa. Scene ambayo yani wewe ulifanya pale ndani ya Mvera na ukafili kitu sijawahi fanya, na hii kitu wewe imeniguza, yani ni kitu sijawahi fanya. Scene yangu ilikuwa ile ya mapenzi. Nikiwa na ati nabusu picha ya mpenzi wangu nimemwacha huko kijijini. Tena mbele ya kamera, mbele ya watu naona. Sana kaka chizi. Na kaka chizi wa mapenzi. Hiyo ilinibamba. Ilinibamba sana, ya. Na una feel role ambayo ulikuwa umepatiwa pale uliportray vizuri? Sana, sana. Sidhani kama kuna mwingine angepewa hiyo pata angeweza kama mimi. Si unajua pia director anaangalia yule mwenye ya. So, ya, director alikuwa sawa kuchagua cast wake. Hivyo ndo naweza sema. How does it feel kufanya na nani na Daudi Anguka? Ni privilege. Mimi nimesema tu niacheni bwana, hii ni favor. Ya, kwa sababu pia okay, ni mimi mwenyewe nimekuwa na hizo ndoto za kufikia viwango vya juu zaidi, but sikujua hata Mungu atani yani itafika haraka hivyo. So nasema tu asante kwa sababu sijaanza kitambo. Kuna wengine who struggle miaka na miaka, but mimi yani ni kama tu ni favor hivyo. Hivyo ndo naweza kusema. Na of course tukiweza kujua, tukiweza kuona Mvera imekuwa kilid sana, hata pia pale Kalasha Awards you guys won a lot of awards. Yes, yes. Labda ungetamani labda ungetamani tena kufanya kitu kama hiki au? Yeah, kwa sababu mimi ni actress. Yaani mimi sasa hii ndo tuseme tu ni mwanzo. Yaani naamini nitafanya nyingi na nyingi na nyingi. Hata siwezi mind kuwa nikilala nafanya hii kesho ile yeah. Hey, Ruby, ni juzi tumekuwa na pale kwa Mombasa Youth Awards. Yes. Kwa kushinda ile awards. Je, kile labda unaweza ulihisi vipi kwanza? Nilihisi vizuri. Yeah, kwa sababu tulikuwa nominated wengi, wasanii wengi kutoka Mombasa. Lakini mimi ndio niliibuka mshindi. So mimi yani chenye tu nitasema ni neema. Hizi vitu zote zinaniapenia mimi tu ni neema ya Mungu. Guys, paka kidogo nianguke. Neema imenizidi. Na pia tukiweza kuangalia, of course kuna mtu ambaye alikuwa amezungumzia kuhusu makeup yako. Ukachukua hiyo screen, hiyo message, ukaita pale. Wewe ilikuguzaje? Akisema makeup yangu inakaa kwa mnakawazungu sana ama mnakaaje? Unajua sasa, okay, the reason ya kuwa nilichukua nikamjibu na video. Okay, I was bored na nikaona huyo mtu
ameandika hivi, acha tu ni mjeseti kwetu, nimekasirika sana kwa sababu hizo ni comments ambazo mimi nazipata almost daily, kwa sababu na najua kuna haters wako wengi sana. So hiyo siku tu nilikuwa ninasema leo niko nimeboeka, so acha tu nimjibu huyu ndio hata wengine wakiona wajue hajafanya sawa, but seti ilikuwa ni big deal sana, mimi nimezoea. Yeah. Umekuwa ukizungumzia sana wasanii wa Mombasa. Of course tukiweza kuona game kuna vile ambavyo imeweza kurudi chini kidogo. Na ulikuwa unaizungumzia sana pale mtandaoni. I remember there was a time ulikuwa kwa live wewe na Kelechi Africana. Yes. Labda kwako sasa hivi unaionaje? Na maoni yako kwa wasanii ni gani? Wasanii wa Mombasa. Wasanii wa Mombasa wajifunze tu kujituma. Kwa sababu huwezi kaa ukingoja eti mana from heaven. Kila kitu ni ujitume. Wewe ukitaka kufika huwezi kaa eti ungoje eti sasa nitainuka, utainuka lini? Mm-hmm. Watu wana shoot, watu wanatoa nyimbo daily, watu wana shoot vitu. Yani consistency hivyo ndo naweza tu kusema. Hiyo ndo itakusaidia kwa sababu wajua utajaribu siku moja hiyo kitu itapop hivyo na ndio. Lakini ukikaa ukingoja eti sijui msaada utoke wapi? Ni wewe mwenyewe ujitume ndio uone matunda huko mbele. Waambie tu waachukue mfano wangu. Achukue. Si mimi niko na si mnaona lakini hiyo bidii nafanya. Kuna dogo fulani wao mnapenda kwa kinaye sana pale kwa TikTok na Facebook. Nimekuja naye. Uko naye. Sasa vile dogo alisema kwamba yeye haogopi kushika mali popote kabisa. Na wewe huko nguzi ile sasa, je, ni kweli bwana? Yule ni kama bradhangu mdogo. Yeah. Na pia unajua ukiweka mtu ile kibrozo ni mtu ambaye mnafanya vitu huwa yani kuna ile ukaribu wa undugu. Yeah. Kwa hivyo pia unaweza mshika pale popote pia. Yeah, na wewe si mali. Sina alipopote vile, hata yeye hawezi nishika mali yetu. Lakini alisema mwenyewe kwamba atamshika na popote. Hizo ni maneno zake. Sio, unajua yule tu ana maneno mengi. But kuna siwezi mruhusu eti anishike titi kwa sababu ni. But wewe unaona tunashikana, tunahagiana. That's normal. Yeah. Wewe na Magwaya sasa history ni gani? Manake kuna muda uliopita kitambo ukasema ah wewe hata hujui aliko. Juzi tukaona mko pamoja kwenye watu fulani hivi. Sasa hii nani kati yenu? You guys, nilikuwa nawaambia mimi na Magwaya ni kazi tu. Hata ile wakati mlikuwa mnatuona sijui ilikuwa ni kazi. Na hata by the way kuna project ambayo tunataka kufanya pamoja very soon. Hata leo nilikuwa naongea na yeye. So mkituona tuko pamoja, maybe ni kama event kama hiyo yenye ulituona pamoja ama ni kazi ndio imetuleta pamoja. Though we are friends, hatujakosana. Yeah. Okay. Yeah. Aya, ambia basi Daudi anguka kitu kimoja, manake this one is it has been really an uplifting moment for you guys, first of all being seen on Netflix. Mwambie kitu moja. Daudi hana mfano, na kama ataona hii video yani anafanya kazi nzuri, na mimi natoa shukrani zangu kwake kwa sababu yeye ndo amechangia sana katika hii safari yangu ya usanii. Alinikubali na akaniweka kwa project yake. Hakuwa maybe ameona nimefanya kazi kubwa kushinda hii, but akanikubali, akanileta on board. So mimi nasema tu asante, Mungu ambariki na amzidishie na tuzidi. Mimi nampenda. Yeah. Ole wali nini swali kutoka kwa fans wako? Una mtu? Niko na mtu. Ala! Wapi? Niko na mtu. What's your kind of a man? Hiyo ni story ya siku nyingine. Sasa kumtrendisha kama Magwaya ndio kinirambe. But niko na mtu guys, na ananipenda na tunapendana. Yeah. Jina lake lanza na? Hiyo ni siri yangu. Please. Nataka niende nikaikule ni ngoje to watch Mvera. Please. Hujakuja naye. Please, mimi nataka niende kule nikaoche Mvera. Labda fetu kimaliza. Leo wanasema wasanii wa Mombasa au vibe vizuri. Labda ungeniruhusu tuongeze tu kuanzia chini mpaka juu. Amva shingapi? Earrings, nywele. Nimevaa 200. Jua hata nikisema nimevaa 10,000 hakuna mtu ataamini. Sira nikisema nimevaa 15,000 watu hakuna mtu ataamini. Nimevaa mtumba. Rubi bana, acha hizo bana. Unajua umeng'ara fresh, tuambie tu kwa ni shilingi ngapi? Si nimesema 200 kwa nizi pesa. Si kuna mitumba ta ya 20 bo. Rubi bana, hii kai 200 bana. Check it, tuwebo cameraman zoom. Just look at that. Okay. Look at that. Viatu kwa nita kwa shilingi 200 ya bana. Viatu ni 3,500. Dress ni 2,000. Nywele ni 2,000. Earrings nimesahau kwa sababu it was a gift. Yeah. Na makeup nimejifanyia makeup. Na kucha. Kucha ni 1500. Kwa zote kitu kama 10,000 hivi amevaa. Nimevaa chini pia nimevaa panty. Na tissue pia. Rubi, you're so funny. All the best.
wish you all the best na tunapenda kila ambacho unafanya na tunatamani sana sana tuzidi kukuona labda after Mvera kuna any other film ambayo tunasubiria kabisa kwani okay nyingi tena na nyingi tena za Netflix zingine zitaenda show mag zingine zitaenda kila mahali just wait and watch this space bye bye thank you so much Ruby for your time I appreciate what you're doing thank you